Ngamba. Ah ah. SMJ. Achana, atuke. Ngamba. Era kamwe. Mpela kwa kamwe. Era kamana. Uya kuisana nisi. Adivanzi mama. Nisi wisa wewe. Ichebu. Ah ah. Nisi uti na iwe. Wakamba na mwenisi. Muda ku? Ah. Iyo na iwe. Na unongo ngasi kamba fanisi na iwe. Wakamba so. Siatu bila ka idi. Apa mwali mika kwa wakamba. Mwa tamanzi wa chinisi ali sakunganda. Iwe, iwe sio kuzungumza kanisi uti na iwe. Ni girlfriend wangu. Ah, ukakamba na imwe. Girlfriend. Nani nayo mwa bakamba na mwao. Mone ni tikanti na mwa girlfriend u mone nakamone na mu bidi na mwa bakamba na imwe. Mone nakamubidi. Ni niswe na. Okay, nani mishiba? MJ. Ambazona na mwa bakamba u afena imwe. Mwaite mu kuyo kumwa ilo. Kukulanda fi direct na mwefa mu msaka inenje mwa ishiwe na imwe. Asa. Nagoza. Mana kankarikara ichiwa amba nchibereshi. Sini suanga na kuza mkero wanga. Makamba na mkero. Mwone fukari mwa iso unai makamba. Okofuna nishite chani. Okofuna nishite chani. Akwa nisa uyu. Okere gani nishite so. Akwa nisa uyu. Okere gani nishite so. Makamba iti kanti na mkero. Mwone unga wakero. Makamba vimu umura mbapsa. Uwafe makamba vimu umura mbapsa yu wafe. Ya. Tumone. Awa iti kanti. It can't. What do you mean? Can't. Money work. Money size. Okay. Money ni fanya. Ndemo na kasha. How do I look? Ngamarusha. Marusha na mofituri batatu. Marusha ine. Mushte. Take a look at that. Ngamu fare money. Marusha na mule mule pushan. When you come on? Eh. Ero munga mwa marusha. Okay. Nangu tamu marusha. Wana tamu marusha. Kunga mwa mona fe. Nangu edge mwa edge. Mule mule kasha. Anyway, it's not about that one. Vene ni. Akwa ni sawi. She's taking care of me. It can't. Iwe. Okay, ngat okay tuste so ngat twasenda four. Twasenda four. Twabika po five. And then twasa shita multiply. Mana, ndirako. Tiriko busy guma. Bati bakamba. Yeah, Mr. MJ. Yeah, mkambo na nko. Akaraka gero itkanti. Gero wako. Oh, nasirako huko. Nana kunganda.